Tafuta pesa. Ona kwanza uone venye siku hizi inang'ara. Wangara na pesa mjengo. Hiyo hiyo pesa mjengo ndo bado inang'ara. Mjengo ile ndo wangara na. Sasa hiyo kazi yako ndo kufuata baba mababa wenyewe, mabwana za wenyewe. Nipate mbaba ambaye ana gari, anaweza nipa kazi lakini sio kana mtu wa mjengo. Si gari yako hiyo, ni gari yenyewe. Hata kama ni wenyewe lakini alitembelea mimi. Unakuja kupatikana utafanyaje? Patikana nani? Maliza dunia hizo zitaisha. Baba utafuta kijana mdogo, ungebaki tu na mimi kijana mdogo. Sio enda kwa baba. Sasa baba atakusaidia na nini? Sawa, atanipa pesa, atanifungulie biashara. Biashara gani? Hiyo kazi yako ya mjengo. Ah, inao baba yako hiyo nayo, hiyo nayo iwezi hiyo. Sizeni na zile pesa zako vidogo vidogo, sijui nashinda kwa mlango. Anasema mimi narauka asubuhi nenda mjengo, nenda kubeba masimiti, yeye kumbe ilikuwa utosheki. Nenda wewe enda mjengo sio, na mimi niko nyumbani nimeketi kwa nyumba. Hiyo ndo kazi yenyewe naweza fanya. Sasa nataka nikafanye kazi gani? Alafu hiyo pesa ambayo unapenda sijui ni 100 a day. 100 a day inazalisha nani sasa? Sasa kama ulikuwa utosheki, mbona ukusema? Wewe mwenyewe ulikuwa unajua kwa sitosheki, si? Uliniambia kwani mimi ni malaika ni juu ulikuwa utosheki? Oh, wewe unaweza tuspendwa. Unakwambia mimi ni malaika ni juu ulikuwa utosheki. Kama ungesema nani angejua? Wewe mwenyewe una akili zako timamu, unajua kwa lady can't spend 100 shillings in a day. Kwani tena kitu ya kuambiwa kwa ongeza pesa. Wenyewe mababa zetu na mama zetu, manyanya zetu walikuwa nacho shilingi 50, walikuwa lalamiki nani walalamika. Hizo ni kitambo, hizo ni kitambo. Unataka hizo vitu zaendelea mpaka sasa hizi bana, digital ya nini? Mzee wewe, nimeshakwambia mimi hizo pesa zako siwezai na tuwezi rudiana. Wewe na hiyo na hiyo. Unless change wewe mwanzo ulidanganya kwa wewe ni contractor kwa ule mjengo sio? Kumbe na kutakuja. Hiyo hiyo contractor ndio bado unafanya hapo kazi. Wewe tu ni ule mtu wa mkono. Yaani mimi nikajua hiyo ni contract hiyo. Kwani inafanya nini hapo? Sio bado ni contract. Yaani mimi mwenyewe najua nishapata yule kijana ambaye ni contractor pale ana pesa. Kijana mwenyewe na beba simiti pale inafanya kazi ndogo ndogo na 250 na day alafu ataka kunilisha na 250. Tosheka na hiyo 250. Sasa mbona ilikuwa tosheki na hiyo 250? Siwezani mimi, nimekwambia siwezani. Heri niende zangu, niendelee na life yangu. Nakwambia maisha ya baba iwezi, hiyo nayo iwezi. Nakutazie karaka nakwambia. Wewe mwenyewe una venye sura za angalia. Angalia venye wafanana, angalia. Hata kama hivyo. Hata uone aibu, ati watembea barabarani, watembea na baba wenyewe. Sasa ukupatikana nao bibi wenyewe. Imeshinda kuliko vile nilikuwa, yani pale nimekaa pale chumbani na hakuna pesa, nimeketi tu kwenye mlango anipe 100. 100 nilisha nini? Nilisha. Ilikuwa kula maukuli. Nakula nini? Yote kama ilikuwa kula maukuli. Sitosheki nakwambia. Ingo yenyewe hata mimi ndo ninakununulia, hata unaibu waivaa. Wewe unazaa. Wacheka nini, nakuuliza ingo yenyewe hata unaibu mwenyewe. Kwa hivyo hata iwishi ningeva basi ile nyingine ambayo nimeinua mwenyewe mimi. Yaani isiwe kwa sababu nimevaa hii ambayo ulinua lazima ukaseme hapo ulinua. Hivi venye unvaa mimi mwenyewe ndo ninikuvisha. Hata wewe useme hivi viatu ninakukuachia mimi kikwambia. Sukatoa ukawache katoa. Wewe toa hizo basi. Kila mtu atoe kitu yenyewe ninunulia mwenzake. Toa hizo alafu mimi nitolee hizo. So nataka nikutolee. Nikutolee viatu vako, nitolee nguo zangu. Mwanaume mgani? Na mbona unalalamika ati wewe uninunulia viatu? Mbona unalalamika? Ah, hiyo na hiyo huwezi. Nakwambia maisha ya baba huwezi. Hata kama uvenye umeniacha mimi, tafuta kijana mdogo. Lakini sasa wazee vipi? Mimi nishauri nakwambia. Utazeeka. Mimi nakushauri kama kijana. Ona venye ni kijana mdogo, wewe ni mwanamke mdogo hivi bado nini? Nakushauri hivyo, lakini sasa unipeleka kwa wazee. Ushauri wako nisikie, lakini siwezi change. I can't change. Sawa, rako ni kuzeeka. Nisha move on. Acha nizeeke, lakini nizeeke na pesa. Sawa, kupa nini mwanaume? Ah, wewe anipa pesa, mifungulia boutique, sasa hivi nina business mwenzio. Na business na pesa. Wewe unajui mimi kwa nataka kufungulia nini? Kwa nataka kukiweka kibanda pale, kibanda. Unalipa 150 na deni unafungua nini? Si ndio hiyo kibanda nakwambia. Kibanda ya mboga. Tutumia ujuzi wa manyanya zetu na mababu zetu, tutumia ujuzi huo wewe, tumia mambo sijui ya short cut hapo. Oh, una mimi naweza kata mboga pale kibandani niko ze mboga ya tembo badi saa ngapi? Mwenyewe mababu zangu na manyanya zangu walikuwa wanakata hizo, walikuwa naenda. Nakwambia mimi yako nishamaliza. Nishamaliza yako. Mimi sitaki stories zako. Tusema yezi. Ya yezi. Nitolee nguo zangu basi. Nitolee nguo. Sasa usinikatoa. Nitolee nguo, usinikasirishe baba, nitolee nguo zangu. Wewe umepagawa. Nakuinua, hemu nitolee nguo zangu. Inua, ninue. Kwani una nini wewe? Kwa nadhani mimi siwezi kuinua. Tuinuane basi. Nitolee nguo zangu wewe. Tuinuane. Siwezi katoa nguo. Siwezi. Unaniambia nini wewe? Mwanaume mgeni akanile mwanamke kitu cha kama mwanamke amrudishe. Nitolee nguo zangu bana. Jasho langu hilo lenye wanitukana nalo ati yone ndo ninabeba masimiti nini? Tolee nguo zangu wewe. Sasa hii dress nikupe utakwenda kuvaa utakupeleke nani hata nyeri nenga itumika kama duster nyumbani kwangu kwa lemu itoe. Mimi nguo sikupi dada wewe ati dada. Mimi ni dada yako mimi. Sasa ushanichanganya. Ushanichanganya wakati mwanamke cheki sasa. Wananiambia nini? Ushanichanganya. Mimi nishakwambia iwezi. Uko sawa kweli? Akili yako iko sawa kweli? Niko sawa. Uko sawa akili yako? Wewe unaona kama siko sawa sio? Wakati ofuta bangi. Siku hizo naona penye macho zakaa. Siviti bangi. Unaona penye macho zakaa? Zakaa vipi? Hata nakuonea huruma mwanangu. Unaona huruma vipi mimi nishapo nime move on life yangu mimi. Wazeeka. Huku hivi.
it's my life, it's my body, it's my face. Wazee kama, yes, cheki venye mikono inakaa. Shit, usiniguze.